We'll be right back.
Thank you.
Kunakupa sifa Baba. Kunakupa sifa Mungu wa Israeli. Pokea sifa Roho Mtakatifu wa Mungu. Pokea sifa Roho Mtakatifu wa Mungu. Baba ni neema ambayo umetupa. Sisi kuwa hapa Mungu ni neema yako. Tunakurejeshea sifa na shukrani. Neto akusho. Pokea sifa Mungu wa Israeli. We give you praise Jehovah. Roho Mtakatifu wa Mungu shuka hapa. Watu wako wakaweze kuinuliwa na kubariki. Wagonjwa wakapokee, walio na shida mbalimbali wakatatuliwa. Asante Baba. Tumpigie tu Mungu makofi ya shukrani. Tumpigie makofi ya shukrani tunapoketi. Na watu tukaweze kuchopokea viketi zetu tamani. Tuikaleni. Bwana Yesu asifiwe. Mwani ya Yoshua. Kwa neema ya Bwana tunawakaribisha tena kwa ibada hii. Tunapenda kuwaita mtoto ni toge ni ndio asante sana kwa neema. Kama kuna uko na mgeni, mimi naitwa mchungaji Wanga, saidia yote nimeokoka. Mgeni mimi naitwa mchungaji Wanga, saidia yote nimeokoka. Okoro tu na mgeni atako mtungateri Wanga na ni muonoku. Na oi mtoto Wanga. Ni kitako John Gavira na Jesus Mwanga. Amen. Mwaka huu ulipoanza kwa waabiria tulianza na kuweka wakfu kwa ajili ya mwaka huu. Tuabiria na kuyamulira mwaka huu na tulikuwa na ibada maalum hapa tukidedicate the entire year to God. Tuaina service ya mwanya tukiamulira ngai mwaka huu. Kisha tumekuja tuko kwa tukaanza kuongelelea faida ya mtu amewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Tunashoka tunaambia kwa nini horoa umini yule mtu anana air amulira ngai. Na tukajua ya kwamba dedication is not a religious thing. Na tukemenya kuyamura kiundu wa udini tu. Ni kitu ambayo wewe unakubali kwa roho yako kwamba Mungu ni dedicate. Mtu leti kila na roho yako na kila gai yako amule. Na tukaendelea tukaona faida ya mtu ambaye amekuwa dedicated kwa Mungu. Tukadina bila kuona umidi ole mtu onaga eh amulira ngai. Na somo ambalo lilituongoza ni Malakai chapter 3 verse 17 to 18. Ni Malakai za toi kumina mungo ya kinyegu mnenyanya. Kwa kimombo inasema hivi. Mungo mana kizombo nela. On the day when I act, says the Lord Almighty, they will be my treasured possession, I will spare them. Just as a father serves him. Just as a father has compassion and spares his son who serves him. And you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God, who worship God, and those who do not. Kwa hivyo hiyo ikatuongoza tukajua kwamba wale ambao tunajitoa kwa Mungu kwa kumwabudu na kumtafuta kwa hali na ghamu, Mungu atatusipea. Na kutakuwa kati yetu tofauti ya wale sisi tunamwabudu Mungu na wale wanaabudu miungu za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoendelea hivyo tuka introduce topics areas ambazo nilikava last week. Tukidhinia bere kwe maudotoroni ya wiki hiviru. Tukaona faida ya mtu ambaye amekuwa dedicated kwa Mungu. Tukiona umili wa mtu ya muli renga. Ya kwanza na anapewa a good life and this destiny distinction. Wabele ni hati ni haya kukuli ya gathie. Ni haya kukutu kwa kukuli ya gathie. Yule ambaye amekuwa dedicated kwa Mungu, maisha yake inakuwa tofauti na yule mtu hajakuwa dedicated kwa Mungu. Mtu yamulire ngai mutulele wake ni ngorani na mtu yamulire ngai. Na matumaini yake ni tofauti na yule mtu hajakuwa dedicated kwa Mungu. Na kirigiriro yake ni ngorani na mtu yamulire ngai. Na tukajua ya kwamba hiyo ni jambo ya muhimu sana ambayo tuliongelelea wiki jana. Ushindo wafata mtu twali vitu vya gidhiru. Yatili ambayo tuliongelelea ndo akele
Tuliita divine preservation and deliverance. Tometire kutikio na ikai na kutulio newe. Ambayo Mungu mwenyewe ndiye anapreserve. Kaiwe mwene nuwe ukuiga. Na yeye ndiye anakukomboa. Na yeye ukukura. Na ya tatu ambayo tuliogusia wiki jana. Nodo wakata tule tolile wiki megithiru. Ilikuwa ile tunaita divine dignification and honor. Kwale kukuhigiu githiyo na ukukoro na ugaimu ikimuno. Yani mtu ambaye amejitoa maisha yake kwa Mungu, kuna dignity ambayo Mungu anampea na kuna honor ambayo Mungu anampea. Mudu irute ile utukatira gai, ena githiyo hezagyo ni gai. Kwa hivyo tunataka kuendelea ili tukamalize sehemu hii. Next week we get into another topic. Tukule kiohorosho ni kata wiki hiviru tukabiliyo doge mweru. Ya kwamba wale ambao wanajitoa kwa kumuabudu na kumutafuta Mungu kwa kweli, Mungu anawapea heshima. Alemeru kile kutukatira gai na kumweza, gai na mahera ya hiteyo. Number four that I want to introduce now. Namba ine ya natuwa bilio mwe. Ninaita divine provision and supernatural supply. Niku heo mauduma iki mauduma tani makawaida maugai. Yani ya kwamba yule ambaye amejitoa kwa Mungu, kuna vile Mungu mwenyewe anafungua njia zake za kumbariki. Mundu wiruthe ile kutukatira gai kana weyanite kuingeri kuluria gai akubaka mutorire wake. Ya kwamba Mungu mwenyewe anamfungulia tu njia zake za kubariki, watu wakati wanalia yeye anasifu Bwana. Na yakamu yikuni na jina akamurathima. Ndio ile kimarashaya wendo kukosha ragosha. Kwa sababu kuna wakati unasikia kila mtu ananungunika. Kwenda tu makorogo maki ndugu na kama na tukajua mfano wa huyo mtu mmoja alikuwa Daudi katika Biblia. Na kile example ya toa ile mwandia ya Daudi. Daudi aligundua kwamba kumsifu Bwana kunashinda kumwabudu Bwana. Kenyame Daudi ni amenye kugosha ngai kuifata muno. Akagundua ya kwamba nitasidi kumshukuru Mungu mara mingi kuliko tu kwenda na kumwabudu. Akimenye ni kumshukuru ndio kumshukuria gano ukira kuika maundu mara mangi mawe. Yaani hata wakati uko kasino naona kumekauka, badala ya wewe kuingia kile kikundi ya watu wanangunika, anza tu kusifu Bwana. Kinyelewe wewe ni ndio lake magi kama huduma huko. Unapomsifu Bwana vitu viwili zinafanyika. Waambo kwa shukuma huduma ile maana. Ya kwanza Mungu anaanza hata kuleta mifreji ya wa customer wakikuja. Na ino anao higulile customer mwake na kuliwe. Ya pili hata kama ulikuwa na njaa unaanza kumsifu Bwana, unaona hata njaa yenyewe inaenda. Wina ngara huja pia kumkwasho igua ngara. Ndio unaona hata siku inakuwa fupi. Unajikuya kuya. Kwa hivyo ukisikia wale wanasemanga kwamba January ni kama siku 100, ni wale ambao wanakaanga wakinungunika. Adore Mungu kwa January atendeenda hivi mno. Nera maikara kama kishaya na hivi sio vile. Lakini yule mtu anakaa akitafuta uwepo wa Mungu, mambo yake inakuwa mapchati ya mzuri. Nuri aweza na dai mambo lakini maagirira. Katika Luka 22 mstari wa 35. Luka 22 mstari wa 35. Yesu anauliza wanafunzi wake. Yesu anauliza mtu wake. Wakati mlipoenda bila hata viatu. Bila mwadhi ya kina mutari ilatu. Bila hata begi. Ona mutari na meuko. Bila chochote. Mutari onaki. Mulikosa. Wiki numuagide. Na napo nena hivi nataka wewe kama uligro village na huko hapo anze kuangalia. Wakati ulo litoka vile jorikuwa na nini. Tenda virole okolore igungisha. Ukiumagisha hiyo wale naki. Mwingine pengine alikuwa amebeba nguo kwa ile bagi papi inua tuwa. Ukinua kuro akuite guo na. Kama ulikuwa na baraka ulikuwa amebeba nguo kwa hiki tu kama hiki. Noko akuite guo na muko toyo. Nataka ukumbuke wakati huo ulipo kuwa unatoka na nyumbani. Hide wa umagisha hii. Wewe sasa umejaza nguo zako hapa. Noko wakinite guo kibindi za hiki. Na hawa. Una simu dule nimo lakini unakuja Nairobi kwa neema. Nani waoka Nairobi na wewe kio? Kuna yule aliniambia alikuja Nairobi aliingia lori ya mizigo. Kwa hiyo baajiriyo tie Nairobi na lori ya mizigo. Siku ya leo Mungu amekuidua, ukiangalia pahali ulitoka unastahili kusema Mungu asante. Umoja kenya kwa barani tukio haria umeita wakiru kumushokilia gano. Kwa hivyo Yesu anasema wakati alituma wanafunzi wake hakuwatuma na chochote. Yesu lini atubiria lutu wakenda ambaye hiyo naki. Wapendwa tunapokuwa watu wameyunganishwa na Mungu. Kwa hivyo tizania na agai. Wakati wa ukame na hemfrejuwe tutakuwa unaeleta maji. Hivyo ya kumete muno beja katu hemae.
ya kwamba wakati wewe umejiweka na Mungu hautalia tena. Waika hapo ina gaido kulela lenge. Hata mwimbaji akaimba akasema, sasa mwingine ni atulia ya sana. Akiwa na kulela lenge. Wangu. Tere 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 tere. Hakwamba sitalia tena akiwa ni kulela lenge. Kwa sababu amegundua ya kwamba ninapompata Mungu maisha yangu inakuwa tofauti. Toroni ameni enyitirira gai mutore wake no wagaruka. A dedicated man connects with provision from God. Mudu ya mulire gai enyitira na gena maudu mana mauma kwa gai. Uwezi kuwa wewe umejiunganisha na Mungu na wewe bado hauoni provision za Mungu. Dukini tlania na gai na wage maudu mana mauma kwa. Biblia inasema Mungu, God rewards those who are dedicated to him. Gainea era umilio kulelemea mulire we. Ya kwamba wapendwa, kile wewe unahitaji ni kujiunganisha na Mungu. Kile wewe unataka kujitia ndani na gai. Kile wewe unahitaji ni kuconnect tu na huyu Mungu. Kile wewe unataka kujitia ndani na gai yoyo. Na ndipo Mathayo 6:33 inasema hivi. Ifukulia Mathayo 6:33. Ya kwamba seek the kingdom of God. Wapo na yeye ndio wa gai. And his righteousness. No, no veru wake. Usitafutane na vitu singine. Tugeve hito ike. Imagine Mungu anataka tu wewe ukamtafute yeye peke yake. Alenda umwelewe eika. Kumbuka Mungu anajua unastahili kukula. Niyo ndio unataka kulia. Kumbuka Mungu anajua una renti ya kulipa. Niyo ndio unataka kulia. Kumbuka Mungu anajua una shule, karo ya shule. Ona vipi ni wewe unataka. Need si kumuitisha hizo vitu. Unataka kumuitisha hizo sio kumsifu na kumuomba tu yeye peke yake. Na kumgoja na kumwelewa. When you are praising him, leo mgoja mwenyewe anajua. When he brings diviner uplifters. On Tuesday, on Wednesday, I made a demonstration where I was preaching in Muta. But I never knew that God had prepared a diviner uplifter. Niliona tu baraka za Mungu zikinifuata, mimi nimemaliza kazi yangu. Dale kileno niliazi mshagai numereye. Kile kuna stahili kufanya wapendwa mwaka huu ni kutafuta uwezo kukuwepo wa Bwana. Kile la matara mwekende kwenda agai. Peke yake. Ogo tu. Hakuna kitu ingine. Kutili odoke. Ambia tu Mungu ni wewe nahita. Ilake ni niwe direza. Ni Mungu tu wewe ndio unahitaji katika maisha yangu. Niwe direza mtu unaina wako. Wewe tu unahitaji katika afya yangu. Ndio ugumu wako wa mwili. Mingine mwachie. Mungu magi utige na Mungu. Ndio akasema kwamba sijawahi mwandika za Zaburi anasema I have lived a long enough. Mwandiko wa Zaburi anaandika lete miaka mingi. But I have never seen the righteous forsaken or begging for bread in the market. Dani unamuyoki kaya tika ni hiyo kana kioe hiyo farafara ine. Kwa hivyo kama wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wakotoro wewe ni mudhalu waga. Haustahili kuwa wewe ndio una beg. Bravo tana kuhoya. Wewe Mungu wa Israeli atafungua njia za kuinuliwa na wewe. Haiwezi aende kuzikula njia hii uliyokuwa leo. Kile unahitaji ni kuconnect na Mungu. Kile roho tana kuinjikia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwosho. Number 5. Na baidano ninaiita supernatural revelation. Hapo takuhuri utale kwa kwa kawaida. Ya kwamba 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. Ifikuri yako lingo. And Yesu Mungu anasema if you love, and Paul anasema if you love God, you are a candidate of deep revelation. Kama unampenda Mungu atakupea revelation to reveal to your secrets. Gai okoroniwe dete gai nyo kunyenu uliya gadirishia atakuonyesha nani ambaye anaenda kukupangia nere kwiraga nyo kufanga maudu maku. People who are dedicated into the Lord adoleme ya mulire gai they enjoy God's favor. Ni makenaga ni kwendwa ne gai wana enjoy favor ya Mungu. Ni makenaga kwendelewa ne gai. Angalia vile Musa aliuliza Mungu. Musa alilia gai. Mungu alipomuita hakuuliza mimi nataka pesa. Daudi yeye ndiye pesa. Aliambia Mungu, "Show me your glory."
Nionyeshe tu utakatifu wako basi mimi nitakufuata. Alfajiri ya leo maombi yetu ni ya kwamba Mungu tu akatuonyeshe utakatifu wako. Mudhenya wa mudhiga yetu ndio dheru wake. Yale mengine hatutaki akituonyeshe utakatifu wake tukafuatane na yeye. Hapo ndio dheru wake tumuromelele. Mungu alipomuonyesha utakatifu wake alienda. Hapo ndio dheru wake akimuromelela. Mungu akatupe akatuonyesha utakatifu wake ndio madhuguri ya leo. Na yeye tu ndio dheru wake maina maya. Mungu akatuonekania dhuguri ya leo. Atuonekanilie mudhi. Hakuna kitu kingine tunahitaji ni utakatifu wa Mungu. Udheru wake nogo tureka kwa sababu utakatifu wa Mungu ndio utafungua mianya zako. Todo udheru wake nogo kuikula njira yako. Utakatifu wa Mungu ndio utakutoa katika kiwango huko na kiwango kingine. Ndio kukutaho utware haria. Lakini ndipo akupe utakatifu wake ni lazima wewe you dedicate yourself to him. None na kuyo udheru wake na kinyamu ndio kinyamu ya mulire. Bwana Yesu asifiwe. Number 6. Sabidala tu. Nimeiita divine revitalization and productivity. Niko na maono marikiru mono maya makumana na ngai. Ya kwamba Mungu anakupa uwepo wako wa kukurevive. Kaina wako uliukia lenge. Wewe ulikuwa lifted off. Adule malaliki tie na wewe. Kwa familia yenu wewe you are not kaumba baba akitaja majina watoto wako na lukanga jina lako. Kwa nyu hapo ndio kitarashemesha kwenda kutaraga. Kwa sababu anaona wewe ni aibu kuwa mtoto wake. Ona kama wewe hivyo ndiko kwa mwana wake. Popote wewe unaenda unaona kama umekataliwa. Hali hapo gelia kuona kama imurege. Tafuta dedication ya Mungu. Enda kwa ya Mungu na Ngai. He will revive you. Niko kuliukia leo. Unarudi kwenu. Ojo kwaacho kwa nyu. Babako atakuwa anakushika mkono. Baba anyuwe akunyika huo kwa. Akitembea kwa majirani kuintroduce. Angelia kimera kwa mwana wako. Huyu ni mtoto wangu. Ni moyo huyo. Huyu mwana wangu anaipanga John Gathera. Huyu ndiye John. Wewe usahauniwa hauko na introduciwa. Noali gandeile wewe tumejifanalio. Mungu anakurejeshea sifa na heshima. Kaya kuchokelia kitio. Ya pili Mungu anasema kwamba he will make you to be productive. Niyakutuma ukora we mundu we na kindu kiguma kindu katika kutoka 23 Exodus 23 Exodus kutoka nama shirogore na yiri mstari wa 25 na 26 shirogore na igana bien shirogore na igana tu Biblia inasema hivi nikanio kidogo au serve the Lord your God tugata gai wako. Wewe mtumikie Mungu wako. Umutungatire. Na inalingana na Mathayo 6:33. Ila tunaona na Mathayo 6:33. Kile wewe unahitaji ni kumtumikia Mungu wako. Kile unafanya ni kutungatira kwa Mungu. Na nasema utakapo kujitoa kwake, wewe utakuliwe. Hizi vitu zitakufuata. Maudumu mangi ni maoko rumelea. Give you bread, food. Neo kwa hiyo. Atakupea maji. Neo kwa mae. He will take away all your sicknesses. Aku ya mirimu yaku yote. He will give you a full lifespan. Aku kwa hiyo tulire mwingi aduna munene. You will be a productive. Neo kwa hiyo mudu kiuma kido. Ya kwamba wewe ukimsahau Mungu. Wamo tumekina. Anajua wewe unastahili kukula. Neo ni wafa tala kulia. Anakufungulia njia za chakula. Neo kuhiguli na njia za hiyo. Anakufungulia njia za maji. Neo kuhiguli na maji. Magonjwa ambayo imekusumbua itaenda. Mirimwili ya kuhene jine hulie. Ya kwamba miaka zako zitaongezeka. Miaka yako imeongezeka. Hautatembea ukiomba Mungu akuongezee miaka kama Hezekia. Kimelia ukioyaga ya kuongezeka miaka. Yeye anachua anakuongezea miaka kwa sababu wewe ni muhimu katika ufalme wake. Ako kuongezeka miaka tu wewe unatoa makini wake. That you will be productive even when you are old. Ukakoroa na kitu kikima kuri wengi na wakura. If he said if you serve me. Wadu gata. I will give you strength. Niko kuheina. I will give you health. Niko kutelia. I will give you life. Niko kumutulire. And I will give you fruits. Niko kuhe. Only kumutumikia Bwana. Owa wadu gata la gai. Wapendwa wa Satani Bwana. Edo kwa nidhoyo. Kile tunastahili sisi tujitoe kwa huyu Mungu wa Israeli. Tunafatana kuiruti na harika hiyo. Mwaka huu sembia Mungu ninajitoa tu kwako. Ila daimu wako ni kuiruti na. Wacha watu waseme sina kasi ya kufanya ndio nafuatana na wewe. Adona Mungu ndiye anajagite. Kwa sababu kuna faida ya kufuatana na huyu Mungu. Tabu ni kule umidi wako ndio na. Bwana Yesu asifiwe. Nani yawasho? Serve me and be dedicated to me. Dukatira na uje ya mulire. I will you will
you will not lack. Dukaga. Hiyo ndiyo anasema. You won't beg for health. Dukuwayote hiyo. You won't beg for your life to be prolonged. Dukuwayote kubuturile wakure ye. And you won't beg to bear fruits. Dukuwayatushere. Hauta kuona sumbuka ukiomba omba hizo vitu kupewa. Niruka woki hoya hoya. Mungu mwenyewe ndiye atakupanua, atapanua mipaka zako. Gaini okwarara mbili ya miaka. Mungu mwenyewe anajua wewe unahitaji hayo mahitaji yote. Ndio ikiri raba. Lakini kila anataka peana roho yako kwake. Kila wenda miumu ya koro yake. Tell him God dedicate me today. Mwire akwa mwere. I want to dedicate my life to you Jehovah. Preda kuyamuri na mutulila wa mwere. Mimi nataka kufuatana na wewe mwaka huu. Preda okurobiri na mwakoyo. You are not permitted to serve God and serve hypertension. You are not permitted to serve God and serve diabetes. You are not permitted to serve God and serve all other magonjwa. We are claiming today in the name of Jesus, diabetes in Jesus. Pressure is ahead in the name of Jesus. Yote, we cancel it in the mighty name of Jesus. We are not ready to serve two masters. We are going to serve only God. In Jesus' name. Psalms 92 verse 10 to 14. And asema here, I shall be anointed by fresh anointing oil. Niko kuamura na mauta maneru. That macho yangu itaona adui akikuja na masikio yangu itasikia yale adui anasema. Niko ikura matunoma hizo makuonazo na kuigua kuigeuka. That you shall flourish like palm trees. Niko zelema. You shall flourish in the courts of our Lord. Niongozelema wecha inishiatai. Hii ndio tuko kwa koti ya Mungu sahihi. Niko huko tule. Ya kwamba tukaweze kuflourish katika koti ya Bwana. Tuneelemea huko. Ya kwamba tukaweze kuflourish kama msaituni. Tuneelemea kama tulasha kama tudamega. That they shall still bring forth fruits in their old age. Noto ugoshi yara matunda kwa kumite. Kama wewe umekuwa dedicated kwa Mungu. Okonu ya mulire gai. Hakuna miaka unaweza kosa kusalisha. Ukutile miaka utaka korodu rekiduke o kibukini mare. Mr. Kakwanja ninaomba ya kwamba Mungu akakubariki ukasalisha matunda ile ilipita miaka zako. Wanakagua jagai ya kura alimio shale matunda dinga mahitu kita miaka ya huu. Watu warika yako wakwe wanakuangalia wanasema this man is different. Adwalike na kuma kura makuwa mudhulio ya nagura. Kwa sababu Biblia siyo mimi nasema ni Biblia yangu inasema. Tini nina unanikile kaniro. Kwa kwamba utasalisha hata ukiwa katika miaka ya umri. Uu korona umili yo kinyawimu kuru. Bwana Yesu asifiwe. Nani ya washo. Si Mungu akatubariki wapendwa. Ya tura adime. Si Mungu akatubariki wapendwa maisha yetu ikakuwa flourishing everywhere. Ya tegi mutulele witudhele me makiria. Tu wapendwa Mungu akatuinue tukasalisha yale ambayo tungesalisha miaka ya nyuma. Ya toba liye tushiare mashara manakoke. Si Mungu akatele tu miujiza yake kwa njia ya kipeke. Aligeke ya makina gura. Mwaka huo wao tumeiweka wakufu kwa ajili ya Mungu akatubariki. Mwakoni tu ya mulire ya tura adime. Any affliction that wants to cut your life. Manina mwada mara ya kutini ya motorida waku. We cancel it in the name of Jesus. Tuwale kana na mwada mara ya Jesus. Any affliction that want to cut your life today. Nina mwada mara ya kutini ya motorida waku. We reverse your life now in the name of Jesus. Tuwale kana na mwada. We reverse your life in the name of Jesus. Tuwale kana na mwada. We reverse your life in the name of Jesus. Kwa sote ya motorida waku. Receive a double portion of your life. Amukira maitamele. I want you to say this after me. Nenda uri oomba kwa. I shall fulfill my days. Niko yike niko siyakwa. I shall fulfill my days. I shall fulfill my days. That is my prayer today. Ya kwamba mwaka huu tutare tutafulfill miaka yetu itakamilika vizuri. Nitoko kinyaniri ya miaka ito. Saburi 61:9. Zaburi mirongata na tonema mwalu wakenda. Inasema hivi. Hello. Their seed shall be known among the Gentiles. Beoshi yao nini menye kakulia duwa nulini.
ya kwamba masao yako itajulikana katika watu wa mataifa. Now we are standing on these verses today. Kama watoto wetu walipotea wakaenda duniani, we claim them on these verses. Kama biashara zetu zilikufa, tuna claim on these verses. Kama promotion yetu ilikuja lakini wakai switch chain, we claim it on these verses. Kile Mungu alituwekea, we claim it in the name of Jesus. Kile kaya tuigi, ilike tulete omode. Ya kwamba wakati watoto wako watakuwa wanapita, watu watakuwa wanasema angalia watoto wa yule mama. Nilesheneja kwini yetu kagado maliuga, nilesheneja mtu mionia. Unaonanga waheshimiwa, watoto waheshimiwa, mtu kwenye mtoto wa waheshimiwa fulana, wa sakaji, unimu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo watoto wetu watakuwa wanaonyeshana. Watoto wa fulani kwa mema ya Mungu. Hiyo ndio ombi langu jioni adhuhuri hii. Kwa hivyo mimi nataka utuende kwa maombi jioni hii. Afu adhuhuri hii. Nenda tukutoe. Ya kwamba mwaka huu tunaomba Mungu tukasalishe. Mwakoyo tunahayaga itushiele mashiro. Tunaomba tukisimama katika saburi hii na intetubas 10 to 14. Tunahayaga tunahayaga kuli mirobo kede na igiri. Ya kwamba yale yote tulipoteza itarudi. Mare mwale mwali vende toro shokeri. Ya kwamba katika biashara zetu tutainuliwa kama miti mutisa, matunda like a palm tree. Ya kwamba katika maofisi sehemu zetu za ofisi tutakuwa flori, we will be unedited by anyone. Wabishini kule turutaka vila nudu mali tuiligagiria. Watasikia chochote mdoja anasema anataja jina lako. Uwaga mutombali wa vila hini kwa juu, watu wa kwari ya alio horo waku. Na kumbuka Mungu atakupea masikio na macho. Inyako kwa hematu na maigo. Kusikia mabaya wanakupangia. Kuhiguwa na maya mbao na mbao. Wanapanga Mungu atakuonyesha and you level them. Mabaga kika kuonia okena. Katika sokoni watakuwa wanakupangia mabaya. The Lord will reveal to you. Kuzoko inu maupangira wa hukai ya hukai. We are standing on these verses. Kwa kama muhali niyo ya. Ya kwamba ninasima Mungu akatutendee makuma kahu. Na inyako tuikina maulu mazike. Kwa mwaka wa Bwana. Kwa mwaka wa Bwana. Ninasima tukainuliwe na Bwana. Nogi nyakomba liyo nekai. Ninasima tukainuliwe na Bwana. Ya kwamba tutasalisha mwaka huu. Mwaka wa nitukushia matuda. Tutasalisha mwaka huu. Mwaka wa nitukushia. Nitukushia libya. Mungu Biblia inasema sikiaona mwenye haki akiombaomba mkate katika sokoni. Kinika nilo kina uga. Kini nilo na mwudu mwudu wa kihoya ya kulia koko. Sisi hatutakuwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Tutiboko wa tulia pere dinu. We are not going to be the first one to be begging bread in the marketplace. Tutiboko wa tulia pere kuhoya ya kulia. I want us to stand up on your feet. Turugame. Just stand up. That we are praying that our children Shanashito hawatakuwa aibu kwetu. Itigiri kwa kwa shizo ni maisha ina maito. Watoto wetu hawatakuwa aibu kwetu. Shanashito itigiri kwa kwa shizo ni na maisha, na sisi tuta flourish in our marketplace. Na hivyo ni tuko erema biashara hizi. Kufungua kinywa chako mbele ya Bwana. Ukaambie tu Mungu, mwaka huu watoto wangu hawatakuwa kicheko. Mwaka huu watoto wangu hawatakuwa wakuchekelewa. Wala nyumba yetu haitakuwa ya aibu katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba nyumba yetu haitakuwa ya aibu mwaka huu. Tunasimama katika agano la neno la Mungu katika Saburi 61 mstari wa 9. Ya kwamba our seeds will not be a laughing stock in the name of Jesus. And we stand on Psalms 92 verse 10 to 12. Ya kwamba tutasalisha mwaka huu kwa sababu we are the anointed of God in the name of Jesus. Sisi tutasalisha mwaka huu. Tutasalisha and we will flourish in the marketplace. We will flourish in our offices. Tutaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Hata katika uzeeni mwetu, tutaenda kusalisha katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako kamlilie Mungu. Ukamwambie ya kwamba mwaka huu, Mungu mimi sitakuwa kicheko tena. Watoto wangu hawatakuwa kicheko tena. Mimi sitakuwa promotion yangu inakuwa changed this year in the mighty name of Jesus Christ. Waliokuwa wanakalia matoto hizi katika masokoni wakisuia biashara yangu kuinuliwa, waliokuwa wamefunga biashara zao, Baba tunatabiri mwaka huu hatutakuwa vicheko tena. Baba ninaomba nikisimamisha ombi siku ya leo. Yule mtu ambaye amekuwa anaomba kupewa mume au mke, ninasimamisha ombi.
siku ya leo ya kwamba katika jina la Yesu Kristo utaenda kupokea mume wako, utaenda kupokea mume wako. We claim that man in the bar, we claim that man in the bar, we claim that man in the streets. We call them back in the name of Jesus. We call them back in the name of Jesus. Ya kwamba hakuna yule ataenda kukosa mwaka huo. Baba, tunasimama kwa gano lako. Wewe ndio unasema tutainuliwa. Tutainuliwa baba na waume zetu. Tutainuliwa Mungu na wake zetu. Tutainulia Mungu kwa biashara zetu. Tutainuliwa Mungu katika maofisi zetu. Tutainuliwa Mungu katika sehemu zote ambazo tunaenda. We claim your anointing, Father. We claim your favor. Oh, Holy Spirit of God, take charge now. Holy Spirit of God, take charge now. Holy Spirit of God, take charge now. Wacha watu wako wakainuliwe. Pokea dada yangu. Pokea ndugu yangu. Pokea muujiza wako. Katika jina la Yesu Kristo. Spirit of the living God, take charge. Mungu wewe ndio unasachi roho zetu. Wewe ndio unajua kile tunahitaji mwaka huu. Baba, ninaomba ukafungue malango ya mbinguni sasa. Fungua malango ya mbinguni kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Baba, sasa kwa Kristo na Santa Albani hawatakuwa wa kuchekelewa. Kila mwaka hatakuwa tunachekelewa. Baba, tunasimamisha ombi ya kwamba mwaka huu tuna dedicate our lives to you. Mwaka huu we dedicate our lives to you. Ya kwamba Mungu, tutaenda mbali kama individual na tutaenda mbali kama kanisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala katika maisha yetu. Tawala katika maisha yetu Mungu. Inua baba madhabahu yako juu yetu baba. Tunakuomba Mungu akatuonekanie. Baba, shusha uwepo wako. Shusha neema zako. Shusha baraka zako. Baba, tawala katika maisha yetu. Tawala katika maisha afya yetu baba. Tunaombea afya yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani iliyokuwa imetutoroka. Tunaomba amani tokayo kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. That you have been exalted. My horn like that of a wild ox. Fine oils have been poured on you. My eyes have seen the defeat of my adversaries. And my ears have heard the rout of my wicked ones. The righteous will flourish like palm trees. They shall grow like a cedar Lebanon, planted in the house of the Lord. They shall flourish in the courts of God. They will bear fruits even in old age. They will stay fresh and green. This is our prayer, Lord. Ya kwamba mwaka huu Mungu tukumbuke. Baba, tukumbuke kama watoto wako. Baba, tukumbuke, kumbuka yule mama Mungu. Baba, kumbuka yule dada katika jina la Yesu Kristo. Baba, kumbuka yule dada anakulilia katika jina la Yesu Kristo. Baba, kanisa hili limekuwa kicheko ya kwamba miaka nenda miaka rudi, tunakuwa kuchekelewa na watu wa mataifa. Ya kwamba hata hawawezi endelea. Baba, tukumbuke mwaka huu. Baba, kumbuka yule mzee. Kumbuka yule kijana, Mungu wa Israeli. Baba, kumbuka huyo kijana katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka biashara za hao wapendwa baba. Kumbuka ajira yao, Mungu wa Israeli. Baba, kumbuka yule mgonjwa katika kanisa hili ambaye magonjwa yamemlemea, mkumbuke baba. Kumbuka watoto wako baba wa mbinguni, tukumbuke. Asante baba kwa sababu unatukumbuka. Asante Mungu kwa sababu unatukumbuka. Ya kwamba waliokuwa wanachekelewa, ya kwamba nyinyi hamtainuliwa. Nyinyi hamtabarikiwa, wanaenda kubarikiwa. Amen. Baba, ninasimamisha ombi kwa wanaume katika kanisa hili. Kwa sababu wanaume wengi, statistics inasema wamekuwa tasa. Wanablemu waume wake wao, lakini wanaume ndio wamekuwa tasa. Ninasimamisha ombi kwa ajili ya wanaume. Ya kwamba wataenda kusalisha katika jina la Yesu Kristo.
wanaume wetu wataenda kusalisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, we reverse everything the enemy had done over the men. Tunatangaza kwamba wanaume wanaenda kusalisha. In the mighty name of Jesus Christ, men, receive your miracle. Wanaume pokea muujiza wako. Wanaume pokea muujiza wako. Wanaume pokea muujiza wako. Katika jina la Yesu Kristo pokea muujiza wako. Baba ni asante. Pokea sifa Baba. Pokea shukrani Mungu. Asante kwa sababu kwa imani tunajua umetenda. Asante kwa imani kwa sababu umetenda. Wapendwa, tukapigie Mungu makofi ya shukrani. Tukapigie Mungu makofi ya shukrani.